boma linauzwa Kigamboni Cheka, bei milioni 16, kiwanja kina ukubwa square meter 400. Hili boma lipo Kigamboni Cheka karibu na hichi chuo cha afya. Boma letu ndani lina vyumba vitatu, kimoja master, sitting room, dining room, toilet, public jiko na store. Kama unavyoona boma ni hilo. Umeme tayari umeshafika kama unavyoona majirani hao. Majirani ni hao. Kama unavyoona majirani, umeme umeshafika na karo la choo lipo tayari ameshalifunika. Karo la choo lipo hapo hilo, lipo tayari ameshalifunika. Kama unavyoona muonekano wa nyuma boma letu, boma ni hilo, bei milioni 16 Kigamboni Cheka. Boma lina vyumba vitatu, kimoja master, sitting room, dining room, toilet, public jiko na store. Kiwanja square meter 400. Ukiingia hapa ni sitting room na dining room hiyo hapo, alafu jiko. Chumba cha kwanza ambacho ndo master, chumba cha pili cha kawaida, chumba cha tatu cha kawaida, toilet public. Kama unaviona toilet public, bei milioni 16 Kigamboni Cheka. Hapo kwenye chuo cha afya ndo ile boma lilipo, bei milioni 16. Boma lenye vyumba vitatu, kimoja master, sitting room, dining room, toilet public jiko na store. Kiwanja kina ukubwa square meter 400. Kama unaviona boma letu hilo,